Yeah, yeah, quest. Mina ona tuna eza skanlisha tushikane sisi wote tuunde ki mtu kimoja. Ututu mtu tote wiso dip into pain. Yani kila siku ni kumedi survival. What the fuck, hakuna vile saja alitukretu kuje kusafo wengine. Wanalala bila supper na kuna mkate wa the Sabbath. We have to take a rebirth kama Christ consciousness. Jango ili feel pain, but ikafanya kumaster the process. Kitu ya uno, tunafa ku acknowledge each and everyone. Na ko ili si kontra ya kushindu kubalance pain na coolness. Sipo ku blame a normal citizen, cause gava ina maanisha control of the mind, man. Government, yani government, from changing frequencies zenye zina resonate na the cosmos. Creating an illusion ya K-Ultra, becoming a ship of waste. Leadership ya 254, see off sana. Ni vile tu wao who act barbaric, who copy paste mindset ya the white man. Otherwise Kana kani kola kola la cola cana cani cola cola cola. Vaccines intended to create more diseases for the future pharmacists. Medicine haifanyagi ku heal, yofanya ku suppress the sickness in the deficiency. Inafaa kwa preventive care that is kudishi chakuleko full na nutrients. Zote si ku create deficiency. In turn, frequency mbaya mbaya za music, chakula mbaya mbaya zina block the data, your intuition, your connection with God. How mafala, tuwana tukonka na divided rules, separate us from our bodies, leading to hatred of your neighbor. Jealousy, lust na sin, zote zilikuwa la sin. Bila kusahau television, still ya kuplied your vision. Usini get wrong, divisi mbaya kitumika kuka in harmony na nature. For example, when you saw city hand and TV can be seen on newspapers kama delineation stories mingi. 90% ni vifo accidents vitu horror, 10% na bado ni real. Unapata mwanamke bomba na instead wako na capability ya kuleta msani flani aliyetumia muziki ku heal the society. Unacheki ama pia kitoto flani chachuka kimefufua ng'ombe. Kusema kweli, niambie na hii censorship ya information, mbona kusikwe na pain worldwide? Tunafungo macho to believe we living in a simulation system matrix, na tunaweza chungulia nje na to fly to higher dimensions. Lakini wanaogopa tukijua pyramid yote ita crash. Ill hell, hivyo ndo ina happen. Kana kani kola kola na kokola kona kana.